respondes. Mtoto yao ameanza kutungorea, wanataka hata kupiga wazazi. Wanatumwa waski, wanaendea vitu zao sasa. Tuanza kuwarekebisha sasa hivi mtoto atangika sasa. Wewe Fabian, kamu hapa. Harakisha unagoa na mimi kuja hapa. Kuja hapa magoti haraka. Jana ulitumwa nini? Sukari. Ukaendea nini? Chips. Kwa nini? Akura. Ni ndo mmeanza kubondea wazazi huko. Hapana, ndo kusema. Maipigwa. Hapana. Tavura kijana unasikia? Eh. Unasikia? Safisha. Sasa msikiani kijana ghetto eh. Na kwa watu vitu mbaya. Tutaanza kuwarekebisha sasa. Wangu. Au kiti. Mwenyewe eh. Enyewe nani alikutwa? Alikainiwa. Alikainiwa. Na sidi. Hakukainiwa. Eh. Aliambiwa pige magoti ama alikuwa apewa magoti ile huyo na mama yake na wali kwa nini nani alitua shida kwa sababu wali mtu wa PDF huyu dada yenu sisi yangu jana mlisikia ile mambo eh sidi alikuwa ameninyorea eh itabidi alitugeuza hizi mamchezo zote eh wewe sema nyume sio utoe baba sana mama yako utii mama yako mbaya wewe najiuliza sidi alijulia wapi ama ni wewe ndo ulimwambia ndio mcheki miusha niona oye miusha niona mimi nimeidiana mimi ama umefundisha fulani hivyo unajua venye naweza keniwa mimi kwa sababu aliambia nini kwa leo hivyo kidogo wewe songe wewe sasa wewe songe I'm going to go to the house. Usikule pesa, muki utumona mtu mzima, so lazima ya macho. Ye, nanyi wazazi, nataka kuambia mfunzo watoto wenye adabu. Yuku kwa ghetto ni mpiga patrol. Nikimkuta wewe kula doza zako na mgoni. Ama aje. Yeah! Ama
upande.